Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa na mako kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza noodles pamoja na prawns ama kamba. Kama mnavyoona hapo, kwenye hao kamba nimeweka viungo, unaweza ukaweka viungo vyote wewe ambavyo unapendelea. Mimi nimeweka kitunguu saumu cha unga, chumvi, garam masala pamoja na black pepper ama pilipili manga. Baada ya hapo, kwenye sufuria yako utaweka mafuta kidogo, then utaweka wale kamba hapo kwenye mafuta, utakaanga tu kidogo. Baada ya kukaanga kidogo na wale mafuta utawageuza, then utaweka vitunguu maji. Okay? Vitunguu maji umekatakata vidogo vidogo. Baada hapo niteka carrot pamoja na hoho. Kwa leo nilikuwa sina hoho za kijani, lakini kama unazo pia unaweza ukazitumia, hamna shida. Baada hapo utaongeza tena chumvi kidogo, lakini pia utaonja kwa sababu tulishaweka chumvi kwenye hao kamba. Nimeka pamoja na paprika na cumin seeds, binzari nyembamba. Then niteka na tomato paste, nyanya pati kidogo kama kijiko cha chai kimoja, niteka na maji, then utaanza kuchanganya kama hivyo unavyoona hapo. Hichi ni chakula cha faster tu. Utaweka na pilipili, then utaweka zile noodles. Noodles nilizotumia ndo hizo hapo, nimeweka pakti mbili. By the way, kama utatumia tambi, then recipe itabadilika, itakuwa kama hii, kwa sababu najua kama noodles na hizi na tambi zina utofauti mkubwa tu. Kwa hiyo kama utatumia tambi, then unajua utaenda go kuchemsha pamoja na kuchuja yale maji, then ndo utafanya utaweka kwenye hizi kamba. Baada hapo nikaweka na soy sauce kidogo kama kijiko kimoja cha chai. Then utachanganya hivyo, utafunikia. Baada ya muda, itachukua muda sana, kama mnavyojua noodles hazichukui muda sana, yani hazichukui muda kabisa. Ukishaweka tu kwenye hii sauce, utachanganya, utafunikia kwa muda kama dakika mbili, then chakula chako kinakuwa kiko tayari, okay? So by the way guys, kama umependa hichi chakula ama hii recipe, tafadhali ningependa ulike video hii. Kama una swali lolote, please comment hapo chini. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.